usaidizi. Kenya Maritime, KPA, Kenya Ferry na Kenya Coast Guard. Wahusika wote waachishwe kazi mara moja. Na vile vile wakiachishwa, si kuachishwa tu, bali pia washikwe waweze kuelezea ni kwa nini wamezembea. Hii ni siku ya tatu. Mtoto mwenye umri wa miaka 4 na mamake wako chini futi 60. Serikali ya taifa inajiandaa kufanya sherehe za mashujaa. Meli zinapita pale pale wakipiga hizo magwaride zao na kufanya mambo ya ajabu, wakati ambapo mwili wa mtoto wa miaka 4 na mamake imesalia futi 60 chini. Mariam Kigendi na mtoto wake Amanda, familia yake inafaa ilipwe fidia na serikali ya Jamhuri ya Kenya. Hii sio lawama kwa viongozi wote, hii ni lawama tunaelekeza kwa serikali. Kwa hivyo serikali ichukue hatua. Waziri wa uchukuzi, wewe pia umezembea katika kazi yako, kwa sababu ni siku ya tatu